watu iwafanyie. Ehe. Kama itapita saa hii. Eh. Hiyo saa mwingine itakuwa ni itakuwa bala. Ana haja na nyinyi. Na wewe unaona watu wa Mlima Kenya ama watapitisha ama bado? Walikuwa naogelelea lakini saa hii ni kama imeenda chini. Hawaogelele. Ehe. Hiyo ni kitu wanaweka serikali nyana nayo. Eh, ya. Sisi mjua tu hauna mkono. Eh. Na usioni wa kuongea ni kama wote wamewekwa kwa mfuko. Aha. Wote by the hakuna. Unaona amekuja hiyo mmoja wao wakati niona mtu kama Msoba alikuwa anaiongea. Ehe. Lakini sijui kama kuna kutakuwa na wabunge wako na ushujaa wa kusema. Eh. Tukiziiza hata kama tuko kwa serikali tusema hii kitu hiki. Wako chini ya maji. Sijui kama kuna wabunge watakuwa sisi. Eh. Sioni sasa kama wenye tuge eh tunaonekana kama tunavinda serikali yenye kolani. Eh, ah, ukweli. Sasa sijui kama hiyo kazi itakuwa. Na ujue Ruth mwenyewe. Ehe. Nimesahau kusikia kusema. Eh. Hii mambo ya watu wa kutajishwa kulingana na usimamizi wa wao. Watu wa pesa zao kulingana na watu. Na wigi. Na wingi wa watu. Yeah. So hiyo ni kitu nataka iendelee na isikilize. Wawa. Hiyo watu wote bila milengo, bila yani. Ehe. Na, nimeona wanapeleka hadi watoto wao nini US wapi wakasomea huko. Wakati wetu huku tu ni kuumia. Na sisi ndio tuko na numbers. Numbers? Na vikuruni ngobele kama go. Ehe. Ndio lakini tu hiyo sasa. Ehe. Ipe majani mingi? Majani mingi. Lakini ni kama iko opposite sasa hii. Ehe. Lakini majani ya usiwa hivi. Eh. Kama ingekuwa namna hiyo sasa. Lakini sasa hii nikiangalia kulingana na my analysis, nimeona Wakikuyu ni vyenye hawataki kuongea lakini wameona kweli walijikaganya. Hiyo nayo unaionaje? Eh. Hata wewe uogei. Utaogea with time. Hiyo ni ukweli iko. Hiyo ndio ukweli iko. Ukweli uchugu. Mimi tukiendelea wakati ya uchaguzi. Ehe. Nilikuwa naambia watu mlengo yenye mimi natategemea. Ehe. Naangalia itatuokoa. Ehe. Wanasema mimi nimepotea. Oha. Wengi wao wanakuja kuniambia. Ehe. Kweli hiyo ni kama kuna kitu ulikuwa. Ulikuwa umeona. Ehe. Hapa. Ehe. Hakuna hope. Nikaambia hao. Eh. Hao ni wale walikuwa tu wanakufinyia wakati wa serikali. Ilikuwa mbeleni ilikuwa tunakufinyia wakati ule. Hii ehe. Hiki mtu pata ikiingia Kenya mimi sikuwa mdogo. Au ulikuwa tu mkubwa. Hiyo wakati wa multi-parties. Multi-partyism. Sikuwa mtu mdogo. Ehe. Ulikuwa unaelewa ni nini inaendelea. Na kama kwa sehemu ya kwetu ni mahali imezaliwa. Eh. Tunakuza kahawa. Aha. Eh. Nafikiri. Mhm. Ni kama kwetu hadi nimezaliwa. Boma yetu mimi ndio ni basi nyumbani sio mkubwa kidogo mdogo. Ehe. Na hao wengine hapo wao mimi nimeelewa kuenda kulala kahawa. Eh. Kwa factory. Ehe. Alafu nakuja kusikia kujitoana na mashirini. Wa wenyewe. Mashirini mateni. Ten bob. Maten bob. Eh. Sasa unajua kama nilipeleka ya kufanya ukune au ya kumwonya kama nini. So mimi sasa hiyo kazi ndio nikapata kahawa. Hauwezi? Naona kama ni kitu ya kunifanya nikuwe mtumwa. Wa. Eh? Eh. Na tu, kama juzi nilisikia watu walilipwa na less than 50 bob. Wakati wa uhuru sijui ilikuwa 110. Kitu jamaa mwingine tulioima na yeye hapa alikuwa ananiambia yeye analipa kahawa. Ehe. Yeye ni jamaa wa Nyeri. Eh. Me, I thought mambo itachange too abruptly after mzee amechukua. Wacha tuona.
Tumpe time. Waiza tuwe sema vizuri sana kama kutakuwa aje. Waiza tupeana credit after miaka maybe 2-3. Tuanzie hapo. Unajua sasa kwa na ile tabia kule kuleta mambo mzuri. Karibia uchaguzi tuone kama sasa ile ile tuonga. Tuseme hii ni kama ile ile mwanamke anatongozwa tu. Akiingia kwa nyumba anakuta vyenye ulikuwa umeambiwa sio. Sio hivyo. Ni kama hivyo sahi. Ni kama hivyo tu sasa. Tulimeahidiwa ahadi nyingi naona kwa hatutawezekana tukio. Itakuwa gumu. Shida ya hii. Alifanya kampeni na ahadi nyingi za kupinga serikali ya Uhuru. Lakini akiingia pale anakuta na yeye sio vyenye alikuwa anatarajia. Kama mambo ya unga amefanya nini? Nilisikia kasaji wakinasiriwa akiwa kwa Inara TV. Akisema sijui alisema unga walipata ikiwa wazazi. Miabili sahi kwa miabili sijaona mahali unga ya anuite alisema ilikuwa anuite. Juzi ilikuwa alikuwa anumele kwa inaitwa Kirevembe. Niliona akinusuliwa akisema akichukua serikali wajaribu serikali ikuwa akichukua serikali unga ikuwa aldati ya akiulati saiko anuite na mimi sijasikia unga ya anuite. Hata mimi sijasikia. Sijasikia. Hata president mwenyewe ile wakati alisema ati twende quick mart tukaangalia uga imefika 170 150. Wewe ulikuwa umesikia kitu kama hiyo? Uliona kitu kama hiyo? Kitu kingine sasa nikakuja nikaona hiyo ya hiyo ya nikakuja nikasema wakati mwingine akiwa president mwenyewe alikuwa na press conference kwa State House. Akisema mambo ya ati kuna mahindi mingi unga after 2 weeks itaanguka bei. Nikasikia nikauliza unga imeanguka? Sikusikia. Huko ana hata hukuona. Hata nashindwa unga tunaambiwa iko anuite. Lakini so far tuseme the promises zenye zimepromisiwa hakuna hata moja. Za uongo. Inakuwa onea. Akiwa na hadithi wa habari nasikianga lakini ni kama vinyo umesema hii tu ni kama kutongoza lakini Yesu kudanganya mtu atadanganya lakini atadanganya up to when? Hiyo ndio nadanganya. Yeah. Sasa. Wewe ni ukihori hizi mambo. Yaani mambo unasema kwa TV. Lakini ni kufurahisha tu watu. Hiyo ndio tu ya nilisema ni hata mara nyingine nilisema ni propaganda tu ya kupea watu matumaini lakini ni kama sioni kitu inafanyika vizuri. Wacha tufanye hivi, tumpe miaka miwili juu hata ile budget anatumia ni budget ya Uhuru, bado yeye yake haijapitishwa. Ndio hiyo wanasema sisi kwa leo nimesikia tena nimesikia ikisemekana kuna mingi sana wanasema tena itabidiwa na wale wako ile timu inatengeneza mambo ya mimi kama alisikia mambo hiyo finance bill. Juu hiyo kitu ndio igempinga na kuna kitu moja huyo rais wetu anafaa asikize kwa watu. Juu the moment atatoka watu wa Mount Kenya itakuwa gumu sana kukuja kwa. Hapo kuna kitu kingine nimeona imekuliwa na nini? Na watu wa magazeti sijui kama ni propaganda ama ni kujaribu kukwanisha nini. Nilikuwa inatambuliwa na vingine na niko na tabia ya kuwa kabla nikuja hapa nakuwa na tabia kwa Inoro TV, ile mambo ya kusabua magazeti. Nimeona wakisema sikwani mdavadi ndio anatumwa sijui inje. Nje ya nchi. Sasa. Naye Ligazi akakuja akajibu ni mtu mmoja alikuwa ameuliza nini. Hiyo. Sikwani wewe? Ulikuwa umeacha sasa wewe na Kidanga hapa. Akasema yeye hana haja na hiyo kuenda kukua haja ya kuenda tena celebrations za watu wanaswear in. Nikaona yeye naye akajibu akasema naye yule mwingine sijui nao watu wake wamejibu akasema ati contact ativanyui kwa kahawa na kupigana na pombe. Hiyo sasa yenye inaendelea sasa. Hiyo ndio mjadala. Ni kama wanapimana nguvu kati. Kama ni kupimana nguvu ama ni kupimana ubabe. Maybe. Jaojua. Ni sasa ni ile mambo nimeona imewekwa kwa magazeti ya leo. Inakaa kazi ipo. Lakini wacha tuone sasa.
Sasa tuone sasa tutaona wakakuja wakasema sijui Gachagua anajua kura siko na huko nje. Eh. Huko kwa wananchi wenye waliwachagua. Ehe. Na wale wanasema contact inafanywa nini? Hata na wakawa naulizana hivi. In case watu wa mlima wakatae Ruto. Mhm. Inaonekana anarudi pande gani? Western kwa Mudavadi. Akoshua na si Western ilikuwa saidi yake. Sasa hii watu wa mlima wakimuondokea hisi yao ndio wanafanyaga mtu akue president. Unajua? Ehe. Na ndio amejaribu kuchukulia wote na wangu na ndio watakuwa maybe hao watu wa unajua maana hiyo Western maana wakati huo mwingine haikuwa pande yake hiyo. Ilikuwa pande ya Raila. Ehe. Tu sasa. So mzee, juu hata mimi naenda kazi, nimeona sasa soko imeanza kuiva, chana mimi nikatafutia watoto.